nitegemeareke yawe mpema waso kwa binadamu heri mpendao Kristo Yesu. Halo, ukimcha Bwana hasara ipo, haipo hasara, hasara ipo kwa sababu Mungu hajaugua homa hata siku moja. Mungu ana homa, amempima juzi ana malaria, labda Mungu wa Urusi yule aliyesema na Yesu wa Urusi huyu, lakini si aliyeweka mbingu na nchi. Yeye ni Mungu, hapewi msaada wala haombi. Ni Mungu anayetosha, wala huwezi kumsaidia. Ati huwezi, anasema ni yeye alikwepo, yuko na yuko, yeye jina lake liko tosha. Halo, piga makofi ukiweza. Ujambo, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Nikaenda ule mji nikakuta wakanikaribishia mbali tu, toka nje baba, karibu baba, karibu baba, karibu, karibu baba. Kaenda sebule, wamejaa watu wengi, wengine wakubwa zaidi wananizidi. Shikamo, shikamo. Nikaona hii ni hofu tu imewaka. Mgonjwa yuko wapi? Mgonjwa tumeweza. Wakabebele nyamunene. Wepe mtu wa Mungu, nikajiuliza, maana namjua, pesa yako imekomaje kukusaidia? Pesa yako imekomaje kukutetea? Imekomaje? Imekataa hela? Pesa imekataa? Pesa imegoma? Imegoma pesa? Waiti kama ungelimtegemea Yesu. Yesu, Yesu, halipo jambo la kumshinda. Yote yawezekana, yote, yote, yote yawezekana, yote, yote Bwana, yote Bwana, yote Bwana, yote Bwana, inawezekana. Inategemea jinsi ambavyo unavyomwamini Bwana. Je, unamwamini Bwana? Unamcha Bwana? Halo, yule mtu wa Mungu, kumbe kuna pepo majini rundo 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 yamejaa, yamejaa majini. Mapesa imo ndani, benki anayo na ndani imbo, na wengine wanaleta jioni mauzo ya kutwa, lakini imegoma kumsaidia. Ndio maana viongozi walisema hapa, wenye kumi umegoma kuileta. Ungelijua ungeileta. Ndiye aliyekufanya uamka asubuhi, ndiye anayekufanya unyanyue mguu utembee, ndiye anakufanya unyoshe mkono umege ugali au wali au makande au ndizi za Kagera, ndiye aliyekufanya ufungue macho baada ya kusinzia, ndiye aliyekufanya uvute hewa ya oksijeni. Hujawahi kudaiwa toka umezaliwa mpaka leo, umevuta tu hewa, hamna shida. Hata hiyo pesa sio yako, Bwana amekupa utumie, lakini si kwa ajili yako tu, pamoja na Bwana. Lakini umekomaa, msema vijana, umegoma kwenda. Kiongozi amesema, lakini umegoma. Utaki kwa sababu gani? Hujaona uwezo wa Bwana, hujaona nguvu ya Bwana, hujaona wokovu wake, hujaona uwezo wake, hujaona Bwana. Tuliyemuona, tuliyemuona, tuliyemuona ametenda pema, tuliyemuona Bwana sima haba.